Aliyekuwa mshikilizi wa rekodi ya kitaifa ya mbio za mita 100 Mark Otieno Odhiambo amepigwa marufuku ya muda baada ya kupatikana na hatia ya kutumia dawa marufuku michezoni. Nyota huyu mwenye umri wa miaka 28 aliarifiwa kuhusu matokeo ya sampuli yake iliyochukuliwa Julai tarehe 28 akiwa nchini Japan, saa chache tu kabla ya kushiriki mchujo wa mbio za mita 100 uwanjani Olimpiki. Otieno awali alikuwa anashikilia rekodi ya kitaifa ya sekunde 10.14, rekodi ambayo Ferdinand Manyala alivunja katika mchujo wa kuteua timu ya taifa Olimpiki uwanjani Kasarani. Kinara wa timu ya taifa Olimpiki Waithaka Kione amesema wameomba Otieno kufanyiwa sampuli ya pili kwani amekana kutumia dawa haramu.